wa mabonde yote nchini, sisi kama viongozi hatutokubali kuona mkurugenzi wa bonde umeteuliwa katika bonde lako kuanzia Januari mpaka Desemba unachezea kompyuta tu ya ulindaji wa vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji havilindwi kwenye kompyuta ofisini. Vyanzo vya maji vinalindwa kwenye uwepo wake huko kwenye vyanzo vya maji. Tunatarajia baada ya ziara hii tuwaone huko mkipambana na kusaidiana na jamii juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tunatarajia tuwaone mkishirikiana na wadau wengine. Leo katika halmashauri kuna watu wa mazingira, lazima mkubali kufanya nao kazi pamoja. Tuna watu wa TFS, lazima mkubali kushirikiana pamoja. Tumeona wakati mwingine mambo ya ajabu. Leo mwananchi amelima mahindi yake tangu amepanda mpaka yamekuwa. Leo afisa bonde waziri katoa elekezo, unachukua panga unataka kwenda kukata mahindi ya mwananchi. Ulikuwa wapi? Mambo hayo yanajenga chuki kwa wananchi. Lazima mtambue vyanzo vyenu vya maji. Lazima mshirikishe jamii katika ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji, mtafanikiwa sana. Na hatua zinazochukuliwa za kuhakikisha kinalindwa, pia uelewa wa wananchi waishio jirani na chanzo hiki ni mkubwa. Mwisho tunakuomba uzindue shughuli hii ya uwekaji mipaka katika chanzo hiki, ikiwa ni ishara kwamba vyanzo vyote vinavyohitaji kuwekewa mipaka ili viwe endelevu kwa kizazi cha sasa na baadaye. Yote ambayo haina usalama wa maji, hiyo nchi haiko kwenye usalama. Kwa hiyo jambo hili tunalolifanya ni kuhakikisha usalama wa maji. Kwa hiyo ndio maana tuko salama. Na mheshimiwa waziri, ili jambo na sisi wote limetuchukua kwa mshangao. Hatujawahi kuliona. Mimi nadhani kati ya wazee mbalimbali makatibu wakuu ambao wamepita wizara ya maji hatukuliona hili. Lakini hili linatuhakikishia kwamba uwekezaji katika rasilimali za maji ndio uendelevu wa kila huduma ambayo tunaiona. Ni uendelevu katika upatikanaji wa umeme, uendelevu katika upatikanaji wa usalama wa taifa, ni uendelevu katika usalama wa nyumba zetu. Mwanzoni uvamizi ulikuwa ni mkubwa sana, na tumegombana sana na wananchi kwa sababu ya uelewa mdogo. Walikuwa wakifanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya vyanzo vya maji, lakini pia na kutumia ule mto kwa kufua pamoja na kufanya shughuli zingine. Lakini tukisaidiana na mafande ambao ni maaskari wapo kwa ajili ya kulinda hivi vyanzo vya maji, wanatusaidia kikubwa sana kuwazuia wasiendelee kufanya shughuli za kibinadamu. Hii mipaka imetusaidia na inatusaidia, na tunashukuru kwa siku ya leo kwa waziri kuja kuzindua mradi huu ili uweze kutunzwa na uweze kuangaliwa kwa makini. Mipaka inasaidia sana kwa sababu inasaidia wananchi wasije kuchafua vyanzo vya maji. Sababu kuna wananchi wengine wanakuja kufulia mtoni, kwa ule uchafu unaenda kwenye maji. Kwa hiyo mipaka inasaidia wananchi wasiingie kuchafua maji. Hata wanaokatakata miti wanakuja kukata miti kwa ajili ya kujisaidia kuni, inasaidia wasiingie kuja kukata kuni. Kwa hiyo mipaka waliokuwa wameiweka na wamezindua mheshimiwa waziri katika siku ya leo inatusaidia sana sisi tunaolinda hivi vyanzo vya maji ili uharibifu usitokee katika vyanzo vya maji.